kumkumbusha kwamba yeye cha yefa haifanyi wangia kwa mgonjwa wetu kwa hospitali ya kudai cha yefa na kumkumbusha ndugu the government has taught us to deal with those things. That's what we are reminding those structures. We are suffering. Allowed to present our petition. Yes. Tumeamua sisi ni watu wa amani. Sisi wenyewe hakuna mtu anapenda Mombasa kutuliko. Hakuna mtu anaweza ruhusu biashara zetu za Mombasa ziharibike. We are here to protect our businesses. We are here to protect our people. What we need ni right yetu ya kuandamana na amani. Mnatupiga tegas kwa nini? Ndio maana yake sisi tumesurrender to allow to escort to end the county commissioner. We present our petition. Whoever will be in the office, we are going to the office. So mimi naomba wale tuko hapa tufungane kwa amani kila mtu aende. Sasa hiyo petition itafika vipi? Kwa sababu juzi haikufika. Juzi tupiga tia gasapo. Haikufika. Sasa leo itafika vipi? Wewe tu advise. Tunataka kukusikiza wewe sasa. Tuambie sema you have any issue. You have a president like this one. Atampelekea. It's not about maandamano kwenda in government. This is well constituted in our constitution. I can tell you. I'm not going to pick it. You are a very powerful. No, which part of the constitution are we violating? You know what they are, man. Are we violating? Just as we are